Jidai mbele za wanadamu yamekuwa yamefungiwa nje au hayana maana mbele za Mungu. Mambo yote ambayo unaweza kujidai mbele za wanadamu yanakuwa yamefanya nini? Yamefungiwa nje mbele za Mungu. Haleluya. In fact, before hapa nyuma hapa tulikuwa katika hiyo injili ndio ulikuwa unajidai. Wengine hata wangekuja hata walikuwa wanajimama kama they are not human like you wana. They are not human being like you wana. Kwanza anakanyanga hivyo hata salamu zenyewe anataka hata akusalimie za kweli ndio usimjaji. So hiyo yote walikuwa wanafanya mbele zetu si mbele za Bwana. Haleluya. Hiyo yote ina. Chochote ambacho unaweza kumjidai mbele za wanadamu kimefungiwa nje mbele za Baba. Haleluya. He. Niko wapi? Nasema kwamba haya yamefungiwa nje yote. So haya yote yamefungiwa nje. Ambia mwenzako Mungu alituweza. Mungu alituweza. Mungu alituweza. Unakuona ukiwezo? Unasema nimetii. So Baba alituweza. Na tunafanya nini? Tunatii. Hallelujah. Haya mambo yote kama ameyafungia nje, basi alifanya nini? Alituweza. Na tunakubali. Hallelujah. So kujidai hakuna. Basi Baba alituweza. Haleluya. Tunamshukuru Bwana. Maana siku zote anaibaki kwa mshindi. Haleluya. Yesu. So maana huku duniani nakwambia tusingepumua. Unaona kama Baba angefanya hivyo? Tusingepumua. Tungekuwa na amani. Si umeona tu juzi juzi hapa bana? Hatukuwa tunapumua. Hatukuwa tunapumua. Wengine paka tunasikia kwani wewe uko dunia gani? Mimi niliota. Nikio hapo kama uoti bwana unaona wewe umeisha. Mimi nilionyeshwa kama uone unasema basi. Mimi na Mungu X. Hatungepumua. Haleluya. Lakini Baba ni nani? Akanifanya tukapumua vizuri. Ametufananisha zote. Wewe unaota ama uoti? Sijasema usiote. Nasema usione. Lakini imefanya nini? Haiwezi kufanya undai kuniliko kama sioni na unaona. Mm. So kuna watu wanachua kujidai by the way. Bila hata bila umekuona mtu anakuandikia bila anaishi. Baada paka unakaa chini unasema na huyu mtu Mungu basi huyu mtu ni wa nguvu bana. Ameweza. Yaani mtu anakuambia bila anajiona anakuambia mimi wala acha nikwambia hata nikikaa kwa room moja usiku mzima na opposite gender siwezi feel. Na Mungu kweli anakuwa anabariki watu wengine. God may God give me this grace. Thank you. Bana, hani kuna mtu anajitai, anakuambia una mimi. Mimi hata mtu akipitia hata wacha na hivyo na tufungiwe mahali pamoja. Na tuko vile tulivyo suti ya Baba. Wallahi na hapa anakuambia nijaribu uone. Nasema hey, may God bless me also. Give me this grace. Attack me with this spirit like God. Yaweza kufanya kitu kama hicho. Hallelujah. Sio kama unakutana na watu kama hapa. Wanajidai bana. Paka unaona wewe ni kama uko na kasoro mahali. Wala kama uko na shida mahali. Wala kuna kitu mtu anakuambia bila baba yeye anaweza fanya na wewe uweze hata nusu yake. Unaona Mungu anisaidie nikuwe kama ile. Mimi sio na yuko no. Hapo sasa si shida ni anaweza Yesi unasema uwe uwezo wa kumanage hizo hisia. Ndio unasema I may God attack me with this uwezo. Na vitu kama hizo. Unajua asi anasema sizungumzie tu mambo tu ya kimwili pekee. Hadi kuna kitu mtu anaweza kukuambia chochote ambacho anaweza jidai mbele zako. Umekuwa mtu akambia unaona mimi bila hata unituzi. Paka hata unidalalishe mbele za watu. Siwezi kurespond nasema my God help me give me this. Yes. Sema kwa advice yetu kama mtu anaweza usiwe na shaka au usizoele kama mimi nafanya leo naweza kesho naweza shindo. Ni kama kuna pastor alisema hata leo hii mali amefikia apate bibi yake na mwanaume on the act ama in the act ready handed atamwambia my wife I love you so much come and go home. So nikasema kwamba hii nayo may God help me. Yes. Which ndio nasema
Yaani nataka kuzungumza kuhusu kujidai. Mtu anayejidai mbele zako uone, yaani kama uko na shida. Tunakwambia Mungu tatuke kumua. Tatuke kumua. Yaani vile unaweza ajizuia ama kuna vitu vingine haziwezi kukupa pressure sana. Lakini unajaribu kusema mfano kitu kama hicho, yaani unless Mungu intervene in no means. Unajua kama unasikia acha hivyo, test message. Kuna hizi emoji. Hapa akambia good night. Ayaki hapo emoji can love. Niko hapo tu pekee. Kuna mwingine akaona hiyo siku utakula slap, utafukuzwa, utagongwa kama drum. Alafu usikie mtu umeona mwapa tele nane. Hizo vitu vingine by the way ni neema tu. Maybe hiyo neema ipo attack. Hallelujah. So atunge. So ni kwa sababu mtu watu kuna watu wanajua kujidai. By the way kuna watu wanajua kujidai. Na hiyo hata kama si boost, unajua kuna kama huyo mchungaji hapo ana boost. Lakini kuna watu wanajidai kwa kiboost. Unaona mtu kiburi kimemjaa. Anakuambia mimi sasa hili ni mimi haya mambo yote yanazungukana nami na shangaanga sana. Hii kitu ya kusumbua mtu na vitu kama hizo. So anajidai, Anakwambia wewe. Kaita mimi unaona duniani mzima. Sijui kama kuna mtu anaweza fika nusu ya vile ninavyoishi. Hiki wangu kile ambacho mimi najiweka, hakuna mtu anaweza vika nusu yake. Na kweli ukiangalia mambo anakuambia unaona ni kweli, kuna uwezekano uweze kufika nusu. Kujidai. So maana huku duniani tumekazana kwamba mambo ni mengi. So mbele za Mungu wote tuko na haki sawa. Hakuna aliye na kidogo ama na aliye na kubwa. Hakuna aliye na ndogo na mwingine ako na kubwa. Hapana. Wote mbele za Mungu haki the same. Hallelujah. Hakuna aliye na ndogo ama aliye na kubwa. So uwezi ukaongezea hiyo haki au ukaipunguza. Hallelujah. Ni kipawa cha Mungu. Ni karama yake mwenyewe kwa wanadamu. Hallelujah. Hiyo haki ambayo tulio nayo, you cannot increase or decrease hiyo haki. Hallelujah. Na tumetoshanishwa. Hiyo haki imetoshana ndani yetu zote. So uwezi ukaipunguza wala kuongeza. Ni kipawa cha Mungu. Ni karama yake Baba. Ni zawadi kutoka kwa Bwana mwenyewe. Hallelujah. Ni karama. So hii ni haki ambayo ni ya Mungu. Ni haki ambayo ni ya Mungu kwa wanadamu. Ni zawadi ya Mungu kwa wanadamu. Haki ambayo tuko nayo kwa imani katika Kristo Yesu ni zawadi kwetu kutoka kwa Mungu. Hallelujah. Hatuna changio yoyote. By the way, kuchangia kwetu ni kuimani. Ni imani, ni kupokea tu. Hiyo ndio mchango wetu. Imani yenyewe si ni ya Kristo. Amesema ni imani. Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Na kusikia neno la Mungu. Sikia neno la Mungu. So sisi hatuna chochote. Hatujidai. Hatuna kiburi. Kiburi imewekwa kando. So hii imani. I mean hii haki ambayo tumepata kwa Baba imetutoshanisha. Nimesema kwamba mbele za Mungu kama unaandika. Mbele za Mungu wote tuko na haki sawa. Mbele za Mungu tuko na haki sawa. Koma. Tuko na haki sawa. Mbele za Mungu tuko na haki sawa. Hakuna aliye na ndogo na aliye na kubwa. Hakuna aliye na ndogo na aliye na kubwa. Hakuna aliye na ndogo na aliye na kubwa. Hivyo basi uwezi ukaongezea hiyo haki au ukaipunguza. Hivyo basi sema kwamba mbele za Mungu wote tuko na haki sawa. Hakuna aliye na ndogo na aliye na kubwa. Hivyo basi hauwezi ukaiongezea hiyo haki au kuipunguza ndani yako. Haleluya. Na leo ukisema kwamba ni kipawa cha Mungu, ni karama yake mwenyewe. Ni kipawa cha Mungu, ni karama yake mwenyewe kwa wanadamu. Ni zawadi kwa wanadamu. Haleluya. Hii ni zawadi kwa wanadamu. So haki tulio nayo ni zawadi, ni kipawa cha Mungu, ni karama ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Sisi haitokani na juhudi zetu. Haleluya. So hii ni haki ambayo ni ya Mungu. Ni haki ya Mungu. Haleluya. Si haki ya binadamu. Ni haki ya nani? Ya Mungu. Ni zawadi ya Mungu kwa imani. So imani hapa ina maana, inamaanisha imani hapa
ambapo anizungumza pale anasema inakuhekimisha kupata wokovu ulio katika imani. Hii imani hapa inamaanisha mali hapa inamaanisha kukubaliana na kile Mungu amefanya katika Kristo Yesu kwa ajili yetu. Imani hapa inamaanisha kwamba kukubaliana, ama imani hapa ni kukubaliana na kile Mungu, kukubaliana na kile Mungu amefanya katika Kristo Yesu, kukubaliana na kile Mungu amefanya katika Kristo Yesu kwa ajili yetu. Ni kukubaliana na kile Mungu amefanya katika Kristo Yesu. Hiyo ndio imani. Haleluya. Imani siku zote ukisikia tumekolewa kwa imani. Imani ni nini? Ni kukubaliana na kile Mungu amefanya katika Kristo Yesu. So tulikuwa tunaangalia baadhi ya mambo ambayo yanatupa uhakikisho, si ndio? Usisahau. So tunapotaja tunaanza kuexplain ama kuexpound. So tumefika paka 4. I think tuko basi, point ya 5. Ama factor, things ama factor that make ama makes a believer to be sure of what of salvation in the end. So tukaangalia mpaka 4. Tuliangalia mpaka hii, tuliangalia ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama unakumbuka. Na baada tulikuwa tunasema muamini amehesabiwa haki, ambayo ndio tulikuwa tunatako. Hii ilikuwa ya 4. Ya kwanza na nyingine ilikuwa tunasema kwamba muamini ni mpokeaji wa pendo la Mungu, kama unakumbuka. Ya kwanza ilikuwa muamini ni mpokeaji wa neema yake Mungu. So tukaelezea in assurance of salvation, tuna vitu ambazo zinatuhakikishia assurance yetu. Haleluya. Kuna vitu ambazo zinatuhakikishia hiyo uhakikisho na hakikisha wokovu tulio nao. Ya kwanza tunaona ni muamini ni mpokeaji wa neema yake Mungu. Tukaelezea kidogo pale, najua uliandika ama ulifuatilia. Ya pili tukaona kwamba muamini ni mpokeaji wa pendo la Bwana, si ndio? Tuliangalia kitu kama hicho pia, tukaendelea na tukafikia pale, tukaendelea tukaona vile ambavyo amekuwa mpokeaji. Sana ya ine ndio ambayo tumekuwa tukitackle, ambayo ni muamini anahesabiwa haki na ni mwenye haki. Haleluya. So ya tano unaandika muamini ni mtakatifu ametakaswa. Muamini ni mtakatifu na ametakaswa. Hiyo ni factor ya tano. Jambo la tano la kukuhakikishia wokovu wako. Haleluya. So ili si jambo unaandika muamini, si kama umepanga notes zako vizuri by the way. Siandikange tu kwa sababu unaandika. So kuna factors that assures salvation we have. Si kama unapanga. Kuna namna ya kupanga notes. Yes? Nauliza hiyo tunaandika hapo penye tumefikia ama hapo hapa juu. Tukasema bila ambavyo umepanga notes zako. Umesema ya kwanza pokeaji wa neno. Tukasema tuliaza assurance of the salvation. Tukaendelea tu. Alafu sasa tukafika mahali tukasema things ama mambo ambayo ama baadhi ya mambo yanayohakikishia muamini wokovu wake. So si umepanga aje? Si subtopic. Usiadia kama subtopic. Ni jump ni mwendelezo tu, lakini si unajua kuna ile unaweza kuwa ni romance maybe ama kwa alphabetical order, maybe uliandika A ya kwanza, ilikuwa uliandika A ya pili B ya tatu C ya nne D. So tuko E. Jambo la tano. Ama uliandika 1 2 3 4. So tuko ya tano. Naelewa. Usiandika kama topic ingine. Whichever, lakini vile ambavyo umepanga notes zako. Unajua kuna mtu anaandika kwa mfano kama hiyo, anapiga mstari, ana underline. So vile umepanga, lakini si topic, bado tuko in the same topic. That's what I mean. We are in the same topic, lakini tunaangalia things that makes a believer to be sure of the salvation in us. Good. Ndio tunaangalia. Yamesalimu Mungu mwenyewe. Na ni ya milele. Ndio hiyo sasa. Hayafanduliwi. Hayafanduliwi na mtu. Hakuna mtu anaweza akaondoa kwa chochote. Exactly. Hiyo ni kama yani ni kama chapa. Ama title deed. Hiyo ndio mkataba. Sasa kila ambacho baba amefanya. Mungu amehapa. Hakuna mtu atabadilisha. Nimehapa kabisa.
So wewe ndio unajua vile umeandika. Lakini tuko vim ama siri zambayo tunaendelea nayo ni ya uhakikisho wa wokovu. I think it is best to say. Good. So ili tupate huu uhakikisho ukue thabiti kwetu, kuna haya mambo ama kuna baadhi ya mambo tumekuwa tukiangalia. Ama kwa njia nyingine ni believer. Tupate kujua haya mambo tunayo. Ndio hiyo sasa. Ambayo yanatuhakikishia kile ambacho tumepokea wokovu ambao tuko nao. I think tumekuwa tuko sawa. Si ndio? Kwani wakati nilisema tunaangalia baadhi ya mambo ambayo yanatuhakikishia wokovu wetu. Kwani uliandika nini? Tukasema ya kwanza ni ABC. Kwani uliandika nini? Kikubwa ni assurance. Assurance of salvation. Kwani wewe uliandika nini? I think nataka hapa. Assurance of salvation. Tukaendelea, tukasema vile ambavyo mtu ameokoka, tulianzia na 2 Timothy pale 3:15. Tukaendelea hivyo kama unaweza rudi nyuma. Tukaendelea tukawaonya watu makosa yao ni na nini neno na tukaangalia. So tukaenda pole pole tukiendelea. Alafu mahali ambapo nilifika nikasema muamini hawezi ama afai kukaa katika hilo ombo ama lombo la kufikiri kwamba anaweza enda mbinguni ama hawezi mwambiana anapewa ama anapazwa kupewa uhakika wa alicho nacho katika Kristo Yesu. Alafu nikasema baadhi ya maneno, nikasema kuna baadhi ya maneno ambayo tunapaswa kuchunguza. Si kama uliandika hizi. Nasema kuna baadhi ya mambo ambayo tunapaswa kuchunguza katika maandiko yanayohakikishia muamini wokovu wake. Si kama uliandika hivi kama hizi. I'm very sure. The main topic yeah. Ni assurance. So kuna mambo. Kuna mambo ambayo so hata tukio for example tunafanya leo wakati utafanya wakati mwingine itakuwa assurance agent party. Kama ni party flat. Yeah. Unaendelea kama ulikuwa umeandika yale mambo ulikuwa umeandika matatu unaweza andika unaendelesha. Mimi niseme hivi. Kama uliandika tatu unaona kama leo umesema tulikuwa tumejadili mambo ine. Sasa leo tunakuwa tano. Ni ya tano sasa. Unaona ili unajua ili ukupe uhakiki kile ambacho uko nacho. Ili uhakiki wewe ni mwanaume. Kuna vitu ambazo zinakuhakikishia kwamba ni mwanaume. Anachenyana mtumishi anafanya hapa. For example amesema sisi ni wenye haki. Amejaribu kutufafanulia tuelewe hiyo haki tulipataje. Na tuko wenye haki kwa nini? Yeah. Ama hiyo haki tumepataje? Yes. Alafu sasa cha tano tumetakaswa. Tulitakaswaje? Sasa hiyo ndio tunaanza kuangalia tulitakaswaje. Yeah. Ama nani alitutakaza? Sisi ni watakatifu. Tuko watakatifu namna gani? Tuombe utakatifu. Hiyo ndio tunaanza kwa tako. Si ndio? Iko kilio badi. Ibaya naeleweka. Nashindwa kuelewa sababu. Kama topic ni moja. Mimi nasioni kama kuna issue magi. Wewe kitu kile unataka kuandika, issue hapa ni uhakikisho. Wa wokovu. Simple, sio kama. Hiyo number ingekuwa. Yeah. Oh. So, I think utarundi pale ambapo tunaandika baadhi ya maneno yanayohakikisha sasa uandike number 1. Muamini ni mpokeaji wa neema ya Mungu. So, mahali ambapo tulielezea tukisema verse 2 muamini ni mpokeaji wa pendo la Mungu, hiyo namba 2. Namba 3 uende hivyo muamini hivyo mpaka namba 4 useme muamini ni ni mwenye haki na amehesabiwa haki. Alafu sasa namba ya 5 ama kitu ya 5 ni kwamba leo ni muamini ni mtakatifu na ametakaswa. Kwa haraka sana andika ili si jambo la kutafuta. No, ni mtakatifu na ametakaswa. Muamini so baada ya kuandika muamini ni mtakatifu au ametakaswa. So andika hapo chini
tuanze kuelezea namna ambavyo utakatifu ulipatikana ama tuko nao. Ili si jambo la kutafuta. No, ni mtakatifu na ametakazwa. Ni kitu unachopokea unapoamini injili. Utakatifu ni kitu ambacho unachopokea immediately wakati ambapo umeamini injili. Ni utambulisho wako. Ni utambulisho wako. Ni asili yako ya sasa. Ndivyo ulivyo ndani ya Kristo. Nasema kwamba ili si jambo la kutafuta. No. Ni mtakatifu kwamba umetakaswa. Ni kitu unachopokea unapoamini injili. Ni utambulisho wako. Ni asili yako ya sasa. Ndivyo ulivyo ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Ndivyo ulivyo ndani ya Kristo Yesu. So utakatifu hatutafuti. Hatuombi utakatifu. Hatuombi Mungu atutakaze. Hatuombi kwamba Mungu leo tutakaze. Tuone rehema hizi ndio tutakaze. Utuoshe na watavyu. Ah, hii ni asili, ni utambulisho tulio nao. Tulipokea ile siku tulipoamini injili. Haleluya. Tukakuwa watakatifu. Haleluya. Na tukatakazwa hiyo siku ambayo tuliamini injili. So upaswi kuona au kuasa kuna watu ambao ni watakatifu na wewe sio mtakatifu. Haupaswi kuona ama kuwaza. Muamini yeyote yule hapaswi kuona ama kuwaza kwamba kuna watu ambao ni watakatifu kuliko yeye. Ama kuna watu ambao ni watakatifu na yeye sio mtakatifu. Ama hata kama umekosea. Mkataba unasema wewe ni mtakatifu. Hiyo ndio kitu. Mkataba huko. Mtakatifu huo haukutokana na matendo. Exactly. So ni kitu ambacho tulipokea tulipoamini. So ni kitu ambacho yani siku yote ile muamini regardless ako wapi, aliokoa leo ama jana ama miaka 20 imepita na what have you ama anafanya nini, mkataba anafaa kujua kwamba yeye ni mtakatifu siku zote ile siku aliamini. Na inatusaidia kwa sababu wakati ndio unaweza amuka kujihisi kwamba wewe si mtakatifu. Utarudi kwenye mkataba. Mkataba unasemaje? Maana unataka mtakatifu. Mkataba ni kwamba mimi mtakatifu. So no, ulu mtakatifu siku zote. Hakuna siku ambao unaona unafaa kuona ama kuwaza kwamba si mtakatifu. Haleluya. Dhamira yako usikwambie si mtakatifu. Siku zote ni mtakatifu. Haleluya. Eh, wewe ni mtakatifu. So aupimi kwa maisha yako bali unapima kwa imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Huu mtakatifu muamini aliyo nayo aupimi ama ufai kuupima kwa maisha yako yale ambayo unaishi bali unapima utakatifu huu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya. Unaipima kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya. Sio kama umeandika. Nasema kwamba huu utakatifu haupimwi kwa imani, haupimwi kwa maisha yako ambayo unayoishi bali unapimwa kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Iliyo katika Kristo Yesu. Hiyo basi ulisomewa asubuhi. Mtu alisomea ama nisome kwa haraka mimi mwenyewe. 11 ya First Corinthians 6:6 kumleta. Na baadhi yenu mlikuwa watu kwa namna hii. Baada hapo basi alikuwa anaongea nikashindwa Allah na alisema na kimeanza kuja. Baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mtakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu. So, unaona hapo anasemaje? Sio mlioshwa kwa sababu mlitembea katika uadilifu wenu. No. Bali mlioshwa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu. I'm clarifying. Anasema mlioshwa, nasema kwamba sio mlioshwa ama sio kwamba walioshwa ama kwamba tulioshwa, hilo linaweza. Maana inaweza kuwa ni wao, zizi ama ni wengine. Sio kwamba mlioshwa kwa sababu mlitembea katika uadilifu wenu. Sio kwamba mlioshwa kwa sababu mlitembea katika uadilifu wenu. No. Bali mlioshwa kwa sababu jina la Yesu Kristo, mlioshwa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu. Haleluya. Si kama nitafika mahali. Neno kuoshwa. Nipenda dakika kama kapi. Nimaliza na dakika 10. Nipenda dakika hizo ziko hapa njoo nimalize. Neno kuoshwa kwa haraka. Kwa hiyo basi. Mtu amefika hapo. Neno kuoshwa. Maana kwa washed ni neno apolo si kitu kama hiyo wale ambao wamefika ndio hilo apolo apolo si
Hiyo ndio neno kuoshwa, washed kwa King James. Ni neno washed, neno washed kwa King James. Alafu kwa Kigiriki ni neno apolluo. A P O L O U O. Imetokana na maneno mawili, apo na luo. Na luo, ni luo ama ni mchema vile utataka kuhi. Neno apo linamaanisha mbali. Nataka uandika hapo vizuri. Nasema kwamba neno kuoshwa. Maana alisema nadhani mlioshwa mlikuwa hivyo nina nini alafu mlioshwa. Kama umepotea tena. Kuna mtu amepotea? Irudie tu pole pole. Hata hatuna haraka. Acha nadhani niende pole pole malizia hapo. Then tutaangalia. Nasema, and such was some of you. Tulikuwa hivyo. But you are washed. Washed, hiyo jina. Mulioshwa. Dio nimezungumzia. So nimetoka na jina, nimesema apolu. Ambalo, nimetoka na maneno mawili. Apo, na luo. Kama na lozi, kitu mpenye unataka isomeki. So kwa sema, neno apo, nika pole pole. Neno apo, linamaanisha mbali. Na maanisha mbali. Neno apo na maanisha mbali. Na wakati neno low, ama low, ama hiki, linamaanisha kuosha. Neno apo linamaanisha mbali. Wakati neno low linamaanisha kuosha. Hivyo, neno apo low linamaanisha kuoshwa mbali na, au kuoshwa kutoka katika. Hivyo neno apo luo linamaanisha kuoshwa mbali na ama kuoshwa mbali na ama kuoshwa kutoka katika kuoshwa kutoka katika. Hivyo maana yake ni nini? Walioshwa mbali na nini? Hayo walioshwa mbali na nini? Si nisomee. Walioshwa mbali na ile udhalimu na ile mambo yote ambayo ilikuwa mahali pale. Ukiangalia verse 9. Ebu ndio hapo 9. Hiyo First Corinthians 6:9. Nataka sasa ni tuende pole pole. Niseme hivi. Nimesema kwamba inamaanisha kuosha. Nasema neno hapo inamaanisha bali na. Alafu wakati ama neno low inamaanisha kuoshwa. Hivyo neno hapo low inamaanisha kuoshwa mbali na au kuoshwa kutoka katika. So, hivyo maana yake ni nini? Walioshwa mbali na nini? Si tutamee faster 6:9. Walioshwa mbali na hizi vitu. Walitolewa kutoka kwa hizi vitu. Walioshwa kutoka kwa hizi vitu. Sio uchafu wa mwili ambao kwa sababu mekazi siku tatu unanuka ile harufu ya kukaa uchafu. Walioshwa mbali na hizi vitu. Haleluya. Siku wapi? Si tutasome. 9. Verse 9 nasema au amjue ya kuwa wadhalimu watu. Walioshwa mbali na udhalimu. Au walioshwa kutoka kwa udhalimu. Haleluya. Sindanganyike. Washerati. Hiyo usherati. Walioshwa mbali na usherati. Wewe sio msherati sasa. Haleluya. Bana ushaoshwa. Umeoshwa kutoka kwa usherati. Umetolewa kwa usherati. Na hayo umepigwa utasoma. Yaani mbali na hayo au kutoka kwa haya. Tumeoshwa mbali na hayo. Tumeoshwa ama kutoka kwa hayo. Hatuko huko. Haleluya. Hatuko huko sasa. Hatuko kwa usherati. Hatuko kwa udhalimu. Hatuko kwa udanganyifu. Hatuko kwa hayo mambo yote. Haleluya. Bali tumetoka kwa hayo. Haleluya. Si kazi yako wewe. Haleluya. Sio kazi yako. Tumekuwa tukiomba sana mambo kama hayo. Ukose hasira na nini? Lakini wakati ambapo ulikuwa unafunga, ndio kwanza first step umekutana na hasira. Yaani kuna kitu umepata nacho ukakasirike. Nasema sasa hivi nilikuwa na waste time ya nini? So si kazi yako. We have been trying, but tukashindwa. Haleluya. We have been trying, lakini hatukuweza. So sio kazi yako ama si kazi yako wewe. No, ulioshwa. Si kwamba ulibadilisha tabia. Hapana, ni kutengwa mbali na. Haleluya. Ulitengwa sio kwamba ulibadilisha tabia. Maana wakati ambapo uliokoka kuna tabia ulikuwa nazo. Si ulikuwa unaishi ja. Kwanza iliisha. Ulikuwa unaenda choo. Uliacha kwenda choo. So kuna mambo ambayo ulikuwa unafanya bado unakafanya. Lakini ulipekwa mbali na. Haleluya. Nasema kwamba si kwamba ulibadilisha tabia, hapana, ni kutengwa mbali na, kuwekwa mbali na, kutolewa katika hali ya vitu kama hizo. Maana yake hiyo ama hayo sio asili yako tena. Hayo mambo ambayo umetajwa mahali pale. Haleluya.
ama ametajwa pale sio asili yako. Kuna mahali tunaelekea sasa, next time utashangaa sana. Nataka tufika mahali ambapo anasema, na kama tumetengwa na haya, na amesema kwa Wagalatia sini ni 5, 5:20 nini 17:7. Sema Yesu hivi nini washirati na nani? Unakuja kula nani wewe anaitwa mshirati? Hako na maana gani? Yeye tunasema mtu kama hizi. So tunaingia mahali pengine. Kwa hiyo tumetakaswa ama tumeoshwa, hiyo point bado hatujaimalizia. Tutakuja kuelezea na tunaendelea kuendelea nayo na next time. So nimesema kwamba hivyo maana yake ni walioshwa mbali na hayo mambo tumetaja pale, yani mbali na hayo au kutoka kwa haya. Si kazi yetu sisi, bali tulioshwa. Si kwamba ulitulibadilisha tabia, hapana, ni kutengwa mbali na kuwekwa mbali na ama kutolewa katika hali ya. Haleluya. Hivyo basi manake ni kwamba hayo mambo yaliyotajwa kwa mstari wa 9 na mstari wa 10 tumetengwa kutoka kwa hayo mambo. Haleluya. Hivyo basi sisi hiyo sio asili yetu. Asili yetu ni hiyo ya verse 11 kwamba tumeoshwa, tumetakaswa na vitu kama hizo. Haleluya. Hiyo asili yetu. So asili yetu haiko kwa, asili yetu haiko kwa hiyo mstari wa 9 na 10. Asili yetu inapatikana mstari wa 11. Tulikuwa hivyo, lakini today we are not like that. Haleluya. We are not sanctified. Tumetakaswa. We are holy in Christ. Haleluya. So tunaendelea kutoka mahali pale. Sema kwamba Kristo amekubariki sana. Tufikie pale. Ah, pole kwa muda wako dakika 10 ambazo nimechukua. But sijaenda sana. So nisema kwamba Kristo amekubariki sana. Asante kwa muda wako. Mimi kama kuna swali wale ambao maybe unaweza kumekanyika, I can help you. Kuja nionyeshe ili uweke uweze kupanga vitu zako. Unaweza niona naweza hata kupea kitabu ama nikueleze vile ambavyo unafaa kufanya. Ngine ukinisomea nitakwambia mahali tumefikia. So don't worry. I'm here to help. Don't be confused. Unajua ndio uweze kuelezea mwingine. Kama umechanganya na umeharibu, uweze kuelezea mwingine. Si ndio? So kama kuna mahali ambapo umeona kama umechanganya vizuri na vibaya, maana nimesikia kama kuna mkanganyiko kidogo. You can just consult me, then I will give you direction ya namna ambavyo unaweza kupanga. So simama kwa miguu yetu nikaribisha yule ambaye anachukulia mahali pale. Haleluya. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Mungu atubariki. Tutamwona pembeni, si ndio? Lakini tutaenda na sadaka, si ndio? Hapa tukuone na sadaka mtumishi. Ndio kanaka. Sasa, mzee mwa watu watoe.